Peter Dawo ni mchezaji wa Gor Mahia wa kitambo, Harambee Stars wa kitambo, wale mapro wa kwanza wa kitambo, hao yote ndio Peter Dawo. Mimi nilizaliwa mji wa Kericho mwaka wa 1964. Wakati huo sasa Kericho kulikuwaje? Manake kule ni majani chai tu. Ilijipataje mpaka unacheza mpira na sio mkulima? Kericho ni kwa primary nilianza kucheza kama goalkeeper mwanzo. Aha. Ulikuwa goalkeeper? Kwa goalkeeper mwanzo ya. Ilikuwa timu ya Highlands Primary School. Kweli ndio kuanza kucheza mpira huko. Sasa hapo nilikupeleka tena ndani. Baadaye nikamu kutoka Kericho nikaenda Area Primary School kule Kisumu. So Kisumu ndio nika change. Nikawa striker sasa. Lakini unaangalia kwamba hizi area zilikuwa shule za Wahindi. Na kitu ya shangaza tena ni kucheza hockey tena sana. So nikacheza hockey na mpira, lakini kwa nzuri sana kwa hockey kushinda mpira. Sasa nikimaliza standard 7 nikienda secondary, but secondary hako anacheza hockey wakacheza football. Secondary nienda St. Mary School Yala. So nikacha hockey nikaenda nikacheza football, ambapo ungekuwa na hockey kule singewahi kucheza football, ningecheza hockey because kwa mzuri sana kwa hockey. Wewe unaweza sema you are a footballer by chance? Kidogo naweza sema vile, cause ingekuwepo ati St. Mary's wanacheza hockey, ningecheza hockey. Cause nikiwa area ile walikuwa nitilia manani sana, juu Wahindi walikuwa kule ilikuwa hockey. Football ilikuwa kidogo. Lakini sasa nikaenda St. Mary's Yala nikapata football wanacheza kule na kuna hockey. So mimi nikaingia kwa hiyo stream ya football.